Mimi sina sauti katika hii Kenya. Mimi ni mtu ya kusikiza ground. Mimi nasikiza ground. Ukisikia kitu ninasema, ni ile ground inafanya nini? Ni ile ground inasema. Na mimi kama Rigathi Gachagua sina sauti yangu. Mimi naongea kwa niaba. Mimi naongeaga kwa niaba. Na ukisikia nimechukua msimamo fulani, iko watu wengi sana nyuma yangu wananiambia msimamo ni huo. Ningetaka kuuliza viongozi wote ya Kenya, tuache kutukana wananchi. Tuache kukula tumeshiba tunaanza kuwatapikia. Tuache tukikula kufungua tumbo. Wewe kama umekula vizuri ni sawa. Wale bado kula waachie heshima yao. Hata kama hawana chochote ya kukula, heshima tu. Tuedane. Tuedane. Tunyitane. Dukanoeka hiyo. Ugathesha murwanyu kwa mugongo. Arorete mbere. Dukanaiguire mwari wanyu kwa wiru. Ati ni ahikitio ni gitonga. No korwo gitonga kiu nikio gigathomithia ciana ciaku. Andu a nyumba ino itu rekei tuedane. Na tutikae gukarwa. Na tutigetikire gukahurithanio. Dukanetikire we uhuthirwo kuhura kihi kia nyukwa. Eh? Dukanahuthirwo kwenjera irima murwa nyukwa. Tondu kuhuthirwo rahuthirwo uru. Wenda kwira atongoria itu maikare na uge. Jana ama Wednesday nikimalizia, nilishtuka sana. Wewe umekuwa mbunge. Huyu Basu tumekaa naye, tumekuwa wabunge kwa muda. Kulingana na standing order number 87 of National Assembly standing orders. The standing orders of National Assembly does not allow your conduct or any other person to be discussed without a substantive motion. Mimi nataka niulize Kimani Ichung'wa. Akuheshimu. Akuheshimu. Awache madharao. Tunaona hata akisalamia rais anaweka mkono kwa mfuko. Huyo anatakana kunyoroshwa viboko. Kama kunyoroshwa kwa primary, sisi wengine tutanyorosha eh. Kwa sababu bunge haiwezi kutumika kutusi naibu wa rais, na hatutakubali. Hata mimi kitu nashangaza ni Spika Wetangu ambaye ni wakili. Anakubaliaje wewe utusiwe ndani ya bunge? Kama wanataka kubatusi wakuje tutusiana hapa wananchi wakiona kuliko huko bunge. Na your excellency, ni vile mimi si member of National Assembly, nikepita na mess hiyo bunge ivunjike. Na mimi mwili ya Basu, nataka uanze kutumia hii mwili yako vizuri. Wewe ungeenda na mess bwana. Hapana, wacha siku nyingine. Na mimi, your excellency, the deputy president, huyu Kimani Ichung'wa ambaye wewe na rais nilikuwa mkimpea majority leader, hana asante. Yani hana asante, anaanza kutusiana na nyinyi ndio mlimpea kwa majority leader. Kwani madharao nyinyi mmetuma ya darao naibu wa rais? Mmemtuma? Hata your excellency anapeana list kwa speaker kwa ile majina ya kukutusi. Wale wabunge wengi ambao wako nyuma yako na rais hawakupea nafasi kuongea. Mimi I'm putting notice kwa hawa. Na mimi nataka nimwambie Speaker Wetangula aendeshe bunge on the cloth of neutrality. Hatutakubali naibu wa rais atusiwe ikiwa ndani ya bunge ama nje ya bunge. Na pia si hawa wabunge vijana, mimi ni kijana kama hawa. Lakini vile nililelewa naibu wa rais, nililelewa niheshimu wazazi na niheshimu watu wangu wakubwa. Kwa sababu kuna msemo inasema, ule mzee ameketi chini ya kiti anaona mbali kuliko ule kijana ako juu ya miti. Nataka niulize hawa vijana wenzangu tukome. Na mimi, your excellency the deputy president, unajua mimi ni villager. Labda mimi nililelewa kivingine. Kwa sababu hata kama baba yako na mama yako wako na mambo yao na mambo yao inaendelea, wewe kama mtoto hautarajiwi kuingilia, utalaaniwa. Na mimi nataka niseme penye natoka, ukiona mtu akitusi mama yako
Next ata tusi watoto ataanza kutusi baba. Na hatuta kubali Kenya hii ifanyike na hawa vijana wataingiza. Na ndio naunga mkono 2027 waende wapi? Waende wapi? Na pia kufanya makosa kusema tutumie principle of equity. Sisi Senate kulingana na katiba ndio tunagawa pesa. Wakati tulikuwa na we last session tulipigana karibu miezi 8 karibu 6 weeks kuhakikisha kama hapa Kasarani iko watu wengi lazima wapewe pesa ya kutosha kufanya maendeleo. Pia kule Northern Kenya wapewe pesa yao. What you are just saying in simple terms is kila mtu apewe haki yake. Ausemi mtoto mwingine anyang'anywe apewe mtoto mwingine. Kuna watu siku hizi walipata viti wakakuwa na kiburi na madharau. Sasa mimi niko na swali moja. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa kwa kiti, wewe ulikuwa unatusi Uhuru Kenyatta. Saa hii Rigathi yako kwa kiti, bado unatusi Rigathi. Shida yako ni gani? What would be your problem? Ati wanasema Rigathi ni mtu wa Gachagua. Nyinyi mkiangalia ni mtu wa Gachagua? Nyinyi mumetoka wapi? Hebu nione watu wa Gachagua wale wako area. Nyinyi wote ni watu wa Gachagua? Mwenyezi Mungu awabariki, mkuwe na siku njema. Asanteni sana. Wale vijana tunao. Wale hawana hawana aibu. Vijana waki unakuta mpaka bunge ndani ya bunge wanaleta matuzi ya kutuzi naibu wa rais. Hawa vijana tunawaambia mchana na tunawaambia mchana kama njiwa limeangaa juu. Waangalie mienendo zao. Otherwise hawa ni watu tukielekea uchaguzi mwingine watafagiriwa na nyinyi villagers. Wakwenda nyumbani. Vijana wajue hata kama wamenona namna gani, hata kama mifuko imefura ni pesa. Wakubuke wakishimba wafunike tumbo. Mtu wa kuonesha naibu wa rais kindore. Huyo ajue ni sisi anamulika. Na mtu wa kutukana naibu wa rais anatukana wa Kenya. Kiti ya naibu wa rais ni ya wa Kenya. Watu wasiwache kuona kama hiyo kiti iko ate iko vacant. Na kama wanajua matakao zao ndio zinafaa kukalia kiti, waende wakauliza ruhusa kwa Mwananchi. Na mimi nitaelekeza kidore. Haya, tutulize bori. Naibu wa rais, tuna machungu sana na tunasikia uchungu sana. Wakati vijana, ambaye vijana, wewe ndiye na rais ndio mumpatia viti ya majority leader bunge. Wengine ndio mumpatia viti ya finance. Wengine mumpatia viti ya budget. Alafu wamefura saa hii. Wamefura ni kama hao. Wamefura hapana. Ni aibu kubwa. Na tunasema kwa sababu hatutaki kuleta furuga bunge. Hawa vijana tunawakanya. Na wasipokoma tutakutana nao viwanjani. Naibu wa rais, wewe ukiitwa village, hata sisi tumetoka village. Hata mahali tuko ni village. Na kila mtu ametoka kwa village. Na watu wasifikiri hata hakuna mtu ametoka biguni. Kila mtu ametoka kwa village yake. Na kwa hivyo vya all villagers, watu waendelee na matusi. Lakini wajue matusi iko na mwisho. Mimi nawauliza wananchi wa Kenya, mpira ni kwenu. Mkiona wale wamekosa adabu, mupiga viboko 2027 wakwenda nyumbani. Mimi nataka kukwama hapo, naibu wa rais, na niseme sisi tuko na wewe hapa kwa hapa. Na wale watasikia watajinyonga wajinyonge. Na hatukuachiri. Na tutakufa na wewe. Watu wawe na heshima. Otherwise heshima ikikosa, na muuliza rais wa jamhuri kwamba hawa vijana ako na whip, anyoroshe wa vijana. Wawe na miendendo sawa. Wawache madharau hiyo dogo dogo.
Otherwise bwana rais ukinyamaza na unyamazie bomo yako, bomo iendelee kuchomeka, kutakuwa naibu ndani ya nyumba. Wewe na bwana rais angalia, pana ruhusu vijana wao wakirushia naibu wako matope kila wakati. Na tu... Yes, na hiyo ndio barabara tunataka kwenda. Kama mnataka tufike mahali, tutafika hapo mbele kwa sababu ya heshima. Otherwise heshima ikikosa, mtaanza kuleta sisi kuwa na mafikira ingine. Na sisi tunataka kukaa kwa nyumba ndani ya nyumba. Tuweke nyumba ikiwa sawa, na hatutaki mtu wa kuelekea kidole naibu wa rais tena. Na kama hamkomi, hata sisi tuna secret weapon. Na nitwara atongoria aitu arya marite muno mahu na mahubirenda. Na mari amatiga tutahikire. Na matige kurumadu. Yende gure murari mu mukero muri agishagi. Muri agishagi ga mutiri agishagi. Ona ni de agishagi. Inyo muri agishagi. Ide moro na kale okuri akiumire. Oka ihonake. Oka ihonake. Mutire moro tari kwao. Na duka na chonoke ni kwirwo kwanyu ni kuna. Kana kwirwo aragi ore waragia. Mutire mundu waikeirie ngai marwa akiuga kuri aguciarirwo. Na akiuga ore are aragia. Kogwo moro na gatwenderie guoya. Ate turari uguo twaragia kai turetu twari atia nie ndi muthungu ndi mwana gije githungu kamugara ndi mwana gije githungu niguo ndirakimoria atiriri ngiariria andu aria twaragia umwe ri ndirakimaria gije githungu nikithicio timwitio na mwithunuro